Naibu OCS wa kituo cha Likoni amemuua mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 28 kwa kumpiga risasi kichwani kabla ya kujitoa uhai kwa kujifyatulia risasi kichwani yeye mwenyewe. Familia ya msichana huyo sasa inadai haki ikisema haijui ni kwa nini afisa huyo aliamua kutekeleza kitendo hicho cha unyama. OCPD wa Likoni Benjamin Rotich amesema kuwa ameanzisha uchunguzi kujaribu kutegua kitendawili hicho, ila kulingana baadhi ya walioshuhudia tukio hilo huenda ilisababishwa na tofauti kati ya wili hao zilizoanza kabla ya wao kumbana katika eneo moja la burudani mtaani wa Mtongwe, eneo bunge la kaunti hiyo ya Likoni. Naibu huyo wa OCS wa Likoni, na OCS wa Likoni anaitwa Benjamin Rotich, ndiye aliyetoa taarifa hizo. Alikuwa ni bibi ya askari na bwana yake tunamjua, kila mtu nadhani anamjua hii Mtongwe mzima. So unashangaa ni nini ule nia ya ule mtu, ilikuwa nini amshoot na ajishoot? Hiyo ndio swali tunauliza, kwa sababu hatuelewi shida ilikuwa ni nini haswa, kwa sababu kuja kwake pale alisema radio tu ipunguze sauti, na hapo ndio alianza shida, akasema ongeleshwe na wanawake, ndio akaanza kutoa hiyo marisasi, ndio aka shoot rafiki yangu. Na tatizo kubwa linawachwa polisi wakati ammaliza kazi yake, yatakana aregeshe amari pistol. Lakini utashangaa Likoni polisi watu wanaketi na pistol kama zao. Mtu yuko livu yuko na pistol. Kwa hivyo naomba serikali, wakati mtu akiingia duty asaini pale achukue bunduki. Wakati amemaliza duty aregeshe bunduki, lakini bila hivi vifo vinazidi kila leo.